Watainiwa wa KCPE waliokalia mitihani yao kupata matokeo yao leo hii ama wakati wowote kuanzia hivi sasa. Karibu kwenye taarifa za Eran Digital na kumbuka kusubscribe. Mtazamaji, takriban ya watainiwa 1,128,597 waliweza kukalia mtihani wa KCPE mwaka huu. Mapema wiki hii waziri wa elimu Ezekiel Machogu alikuwa ametangaza kwamba watainiwa wa cheti cha elimu ya msingi wangepata matokeo yao, na aliweza kutoa taarifa nzuri kwa wanafunzi wote na guardians ama wazazi, wakati aliposema kwamba tofauti na zamani ambapo baadhi ya wanafunzi hawangeweza kupata matokeo yao, aliwahakikishia Wakenya kwamba matokeo ya mitihani yatatoka bila matatizo yoyote. Na alidokeza kiduchu tu kutoka na duru ambazo za kuaminika ni kwamba wanafunzi wengi mwaka huu wameweza kufuzu. Kwa hivyo kama wewe ni mwanafunzi uliyekalia mtihani wako wa KCPE na unataka kupata alama zako, ama ulipata ngapi, unataka kuona ulipata ngapi ama ulizoa vipi, ama performance yako iko vipi, unatuma index yako kwa nambari ya 20076 276, you send your index number to 276. Mtazamaji, kila ambacho tunaendelea kusubiri ni Rais William Samoei Ruto kurejea kutoka taifa lile la USA alikokwenda kwenye leader summit ile, na atakapofika tu, anafika siku ya leo kutokana na taarifa ambazo tunazo, ili aweze kukabidhiwa hiyo performance ya wanafunzi, jinsi ambavyo wanafunzi wamefanya katika mitihani yao, na ataweza kupokezwa na waziri wa elimu Ezekiel Machogu. Kisha baadaye Ezekiel Machogu atakuja pala afanye media briefing, atangaze matokeo na muweze kupata matokeo yenu rasmi. Sisi kama Eran Digital tupo unganga kabisa, tupo ange kabisa kukuletea matokeo yote, jinsi ambavyo shule mbalimbali zimeweza kufanya ama zimeweza kuperform katika matokeo yao. Zidi kutegea na rejea taarifa zingine ili nikupe updates kuhusiana na mitihani hii ya KCPE. Hii ni Eran Digital, na rejea taarifa zingine, usikwende mbali.